Oh, chapu wangu. Chapu wangu. Oh, basi mwanangu anachoka mwanangu. Sishakuja. Ah. Vipi sasa nipe yangu? Oh, mwanangu. Oh, sasa ni mwanangu. Yes, mwanangu. Mr. Zibang. Gari likavuka bila feri. Uliliona? Kama si tumbaku hiyo mwanangu. Hasa basi yote basi yaishi. Je, nikwambie mwanangu? Bangi mbaya. Oh sasa, waona sasa. Wewe ukifuta bangi mwanangu. Sean, unajua bangi gani nini? Ngoja kufafanulie sasa bangi. Bangi ni majani ya mgomba. Sean, alipandishwa kwenye gari. Alipopandishwa kwenye gari. Yakashikishwa kwenye mtoto wa ndei. Alipashikishwa kwenye mtoto wa ndei, yakazaana kaitwa bangi. Sawa, ni mgomba. Ni mgomba ule. Sasa ndio maana nakwambia mwanangu ujui, uwezi bangi. Sawa, nakwambia wezi mgoka. Kwa nini? Wewe kwa nyongo na bichi. Na mgoka mwa mtu mzuri tunakufuata. Ona mtoto mzuri kwa katikati ya maji. Uliona mtoto mzuri akikaa katikati ya maji. Mimi na mshamba. Wewe unataka kuchukua nini kama vile ukapaa kwenda nayo mpaka kule? Wacha aje. Waje mpoka nini? Waje mpoka nini? Mimi najua nini. Ni. Majina ndio kwa uto na chai. Wandanganya bwana. Unakwambia? Yaani sio majani. Majina ndio kapi? Ile chai na mwali wapo juu kijua majani ndivyo ya mgoka. Mbona sasa matamu na ina hata sukari, mbona matamu sasa? Unakaa matamu mbona usile bila gomba? Wala pikie yule vile vile kutafuna. Ni kuchangamsha. Hata ushoga utakuja kufa kama jambo uwezi achana nalo. Wajua sasa mwanangu unaanza kunitukana eh? Hata zile asira zangu, zile stara zile. Zile asira zile zinakuja sasa. Sawa. Aya. Ushikusikia mimi napiga mtu ngumi mpaka nkamtoa. Wajua mimi nikikasirika mimi na kama shuruani. Mtu usasha! Wewe mtu usasha! Mama nani? Usni. Usasha! Ona nikikasirika. Nyingine sasa mwanangu steli nyingine. Na kutolea cobra. Mimi nasema unaona mjitiju. Cobra. Nasema unaona mjitiju shangae. Angalia utanguka wewe, angalia. Nakwambia uwezi bangi wewe. Nakosea na. Nikwambia mimi ni mzee wako ni heshima. Wewe mzee wapi? Mimi ni mzee wako. Mzee wapi? Angalia nani alivuta kwanza bangi kama si mimi. Takuchapa sasa kudharauliana. Nikupelea na mtoto. Wanitoa vizuri wewe. Piga mzee wewe. Utapata lana wewe. Wewe. Mama. Mama. Nakufanya shawani. Shawani.